mta angusha pia. Sina mnayo? Mutapatia hicho kiti? Kwa sababu Kenya is a multi-party democracy. Katiba ya 2010 ambayo tumepawa kama urithi na mzee amelala Mwai Kibaki, inawapa watu wa Kenya uhuru wa kutosha kwamba Kenya will never again be under one party dictatorship. Kwa hivyo mjue hivi, mkiona viongozi wengine wa DAP wa Azimio Coalition, wengine wa upande ule mwingine wa Kenya Kwanza, mjue ni viongozi. Na lazima pia tuanze kuangaliana vizuri. Shida ya Kenya Kwanza, na nisema hiyo mwenyewe, ni ushuru. Umesikia hapa? Ushuru, kila kuchao, ushuru, makarovia, ushuru. Unajua makarovia? Nini? Ndio hiyo. Hata ukienda makadamia, hakuna bei. Na sio ukienda kwa soko, ama kwa harusi, napatiwa makadamia bure. Na kulipa ushuru wa 5%. Ndio sisi tukasema, hiyo tabia aliyokuwa nayo kwa Biblia, ni mtu alikuwa mfupi sana. Alikuwa anaitwa Zakayo. Alipoona Yesu akapanda juu ya mti. Yesu akasema shuka chini. Nitakuja kwa chakula cha jioni kwako. Lakini Zakayo wa siku hizi anakatalia kwa mti. Sasa kila kuchao ni kuongeza ushuru, kuongeza ushuru, na ndio akasema asiposhuka kwa hiyo mti, wa Kenya watakata hiyo mti. Wangapi wako tayari kukata hiyo mti? Kukata mti sio kumpiga vita, hapana, la hasha. Sio kumuumiza, lakini wa Kenya wameona ile serikali ya maeni. Maeni ni uongo, sio? Ni maeni. Yaani wakisema this they mean the opposite. Kama ndio shida, wabongo mabei, kumbe wanajua hiyo. Ndio naona kuna mkikuyu na mkamba hata anaelewana. Yaani maeni kila siku. Mimi na Kibaki tukasema watoto wasome, na ndio tukasema sisi kama tungefaulu kama Azimio la Umoja wa Kenya ambayo ilikuwa inaongozwa na ndugu yetu Raila Odinga, na chairman wetu Azimio Coalition ni ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nikiwa huko ndani, dada yetu Martha Karua. Hii ni Kenya ambayo tunaunda, wawe kule kwa Kenya Kwanza, lakini sisi kwa Azimio tunakaa strong na kueleza wananchi makosa wanayofanya. Kwa hivyo nawaleteeni salamu za Azimio. Mnazipokea? Wangapi wanazipokea hizo salamu?